fikiria nauli alizozitumia. Mimi nimetoka Mlimba, yuko mwingine hapa ametoka Dar es Salaam. Kwa hiyo hatujaja kuchekesha, tumekuja tukiwa serious kumwambia mwanadamu yampasayo kufanya. Ndio maana nimerudia tena, usiogope. Wakati huu ni wako, ila ukiogopa kifo kitakuugua. Fikiria tu unaota unafukuzwa na watu usiowajua. Sasa kwa nini usije kwa Yesu ukasaidiwe? Halafu neno tulilolileta tumesema, sisi hatukuambii wewe uhamie dhehebu fulani. Si kweli. Njoo kwa Yesu ukiwa na dhehebu lako hilo hilo. Wewe ukiwa mtakatifu huko kisali unakosali, utaenda mbinguni. Kuliko ukaendelea kusali ukiwa na dhambi. Songea mbele tu hapo kidogo. Naomba Mike tuulizane maswali kidogo sana kabla hatujawafanyia huduma ya kuwaombea. Yesu anawaponya kwa sababu moja kubwa. Sababu yenyewe anataka mumtumikie. Hata wewe ukiwa na mtoto wako, huwezi ukamsaidia kama hataki kutii. Unamsaidia anayekutii. Wengi wamekuja kushangaa, na wengine najua kwamba wanafika hapo wanasubiria. Hivi hapa saizi wanasubiria. Hawa wakipona, wakiona wazima, na yeye ndio anatokea baadaye. Na mimi najua pale nilishindwa kutoka, lakini na mimi mgonjwa. Nini kiuno kinauma? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kaka, una tatizo gani? Mimi naugua kifafa. Naye nimeshaokoka. Lakini kifafa bado kipo. Lakini nakudondosha mara kwa mara. Ndio. Mara ngapi unaweza kudondoka kwa mwezi? Kwa mwezi naweza kudondoka hata siku mara tatu. Kwa siku? Kwa siku nadondoka mara mbili. Naweza kutoka. Kwa leo umedondoka? Hapana. Okay, sawa. Ehe, dada hapo. Mimi na matatizo ya kifua, miguu kubagua, mbavu, kiuno usiku silali. Ehe. Mama hapo mwenye mtoto? Mwanangu ana tatizo tangia azaliwe kujikuna hospitali, nimezunguka mpaka nimechoka. Anajikuna wapi? Mwili mzima. Mwili mzima. Kwa sababu kimwachia hapa anajikuna.